Leo ni siku nyingine tena na nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika chaneli ya kupendwa ya Mishono Max. Kama bado hujasubscribe, kama kawaida yetu tunaomba tu ufanye kusubscribe ili uendelee kupata update mbalimbali tunazoziweka katika chaneli ya kupendwa ya Mishono Max. Basi leo sina maneno mengi. Leo tu nimekuletea aina mbalimbali za fashion za vitenge. Hivyo tu niwe mwenyewe kutenga muda wako na kuangalia fashion gani itakupendeza, itakuvutia, kisha kwenda kushona. Nisitaki nikuchoshe, nikutakie siku njema. Wewe utachagua mwenyewe fashion itakuvutia, utapelekea fundi wako atakushonea. Asanteni kwa leo. Kama nilivyosema, sitaki kuachusha sana, nataka mtumie tu macho yenu kuangalia kitu gani bora na kipi kizuri ambacho kitakuvutia, kitakupendeza ndani ya siku ya leo, na utanishukuru na hautojutia muda wako uliopoteza kutazama video hii. Asanteni na nawatakia siku njema.